msaada wenu, naomba msaada jameni. Wakenya wenzangu nisaidieni, nitoke hapa mahali kwenye niko, mimi napitia shida hapa. Nisaidieni niende nyumbani. Kenye ndikuwa nimekunywa, nimeipata kwa thermos. Saa zingine huwa nakunywa, saa zingine huwa naacha. Sasa kuondoka katika ile kati ya kuondoka kwenye kiti kwenye nyumba kuenda kumwaga ile chai. Sasa nimeona nimeishiwa, ni simu ile wangu ile imechange, hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Nimesikia kitu imenigonga, nimeshikwa na kisunzi, hata macho sikuwa naona. Na hema alafu nasikia kuna gesi ile kali kama mtu ameramba ile rombo, inatoka kwa mapua na kwa mdomo. Hadi nikashindwa hata kusimama, hata nibidi nikalala kabisa chini. Nimebaki hapo karibu wani hawa, nimekaa tu hapo chini. Hadi kutembea na nilifanya kutembea. Larish, yeah, ojo. Tulia tu, tulia tu, usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Nilipata kuelekea maeneo ya Saudi ya mimi. Yeah, nilienda Saudi Arabia mwaka wa 2021, ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 26. Ni mwaka nilienda Saudi Arabia. Unaweza tuelezea tu zile changamoto ambazo wewe binafsi unahisi kwamba umekumbana nazo ni kama gani? Tueleze tu kidogo. Kwa kusema ukweli, nimepitiana na changamoto tofauti tofauti, kwa sababu sijapitiana na changamoto moja. Temi yenye nilienda ilikuwa bado ni mgeni, sio sikuwa najua wenye wana behave. Sasa pia ilikuwa changamoto kwangu ile kukaa nayo hadi kuwazoea, hiyo pia ni changamoto. Nikamwambia sawa, haina shida, nikaachana naye. Nikajaribu sasa kuongea na ofisi ya kule Saudi Arabia. Kwanza nikiambia msichana kuwe na subira, asifanye tatizo lolote, akae kwa hiyo nyumba, wacha tuongee na ofisi. Ofisi nikamtumania zile video za msichana, nitumania na evidence kwa msichana wakati aliyekiwa hiyo kitu chai. Of course, to my amazing people, my name is Zid Godhiambo and I am a freelancer journalist from Nairobi, Kenya. Today, I happens to have this my amazing sister ambaye amepata ku travel all the way from Saudi Arabia na leo hii amepata kufika Kenya. Tunasema kwamba ni Mungu tu na pia jitihada za wengine ambao pia waliona kwamba msiba ambaye alikuwa nayo ilikuwa ya kuhitajika kwamba apate kurudi maeneo za Kenya kwa minajili ya matibabu. Leo hii amepata kufika maeneo za Kenya. Yeye ni mmoja wa wale wasichana ambao pia anapata kujituma kuelekea maeneo za Gulf countries ili kujikimu ama pia atafutia familia yake riziki. Lakini anapofika huko alikumbana na changamoto na hizo ndio sababu kubwa sana ambazo zimefanya yeye kupata kurudi maeneo za Kenya. Leo hii nimekutana naye hapa kwenye Jomo Kenyatta International Airport na ana mengi sana ya kunena. Meanwhile guys, let's just listen from her kwa sababu pia ni mchungu sana mambo, lakini kwa majina unaitwa nani? Naitwa Clarice Pendo. Clarice. Clarice, unaweza tuelezea tu ulipata kuelekea maeneo ya Saudi ya lini? Usilie, don't cry. Ulipata kuelekea maeneo ya Saudi ya lini? Clarice, yeah, audio. Tulia tu, tulia tu, usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Ulipata kuelekea maeneo ya Saudi ya lini? Yeah, nilienda Saudi Arabia mwaka wa 2021, ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 26. Mwaka nilienda Saudi Arabia. Unaweza tuelezea tu zile changamoto ambazo wewe binafsi unahisi kwamba umekumbana nazo ni kama gani? Tuelezee tu kidogo. Kwa kusema ukweli, nimepitiana na changamoto tofauti tofauti, kwa sababu sijapitiana na changamoto moja. Temi yenye nilienda ilikuwa bado ni mgeni, sio sikuwa najua wenye wana behave. Sasa pia ilikuwa changamoto kwangu ile kukaa nayo hadi kuwazoea, hiyo pia ni changamoto, kwa sababu maisha yenye unakaa bado hujazoea huwa anakaa ni magumu kwako. Sasa mimi niliendelea tu kuvumilia juu ilikuwa mimi mwenyewe najua ni nini nifuate Saudi Arabia, kwa sababu nilienda kwa sababu ya mambo yangu mimi mwenyewe, naone labda naweza kujikimu mwenyewe kimaisha, si maisha ya kutegemea mtu.
Lakini sasa kwa kweli pale mahali ilipofikia sasa mimi mwenyewe nimeshindwa kuvumilia. Nikaona afadhali nirudi tu nyumbani. Sababu hata kama maisha nyumbani ni magumu, lakini afadhali tu nirudi tu nyumbani. Sababu nimefikia mahali mimi mwenyewe nilikuwa najikaza nione naweza maliza hata kama ni hiyo miaka miwili ndio kama nikurudi nyumbani niweze kurudi nyumbani. Lakini sasa kusema ukweli ile hali nilipitiana nayo hadi sasa nimeamua tu kurudi nyumbani. Hata mimi mwenyewe nilikosa kuelewa kwa sababu niliamka asubuhi. Time zangu za kawaida za kufanya kazi ilikuwa ni saa 3. Sasa kuamka mimi nilipata zile vitu za kufanya nazo kazi kwa nyumba nimekosa pale mahali huwa mimi mwenyewe naweka. Sasa hiyo tarehe ilikuwa mimi mwenyewe imenishangaza. Mbona hizi vitu huwa mimi mwenyewe naweka hapa na hakuna siku naweza kosa? Kwa muda wote hakuna siku nilienda nikakosa hizo vitu. Sasa kusema kweli hata ilibidi nitafute kitu kingine kwa sababu kuna sitting room moja hiyo huwa tunafanya tu kumoka. Huko kwingine huwa tunatumia tu vacuum. Kwa vacuum zile kapesi zao kwa sababu ni msimu wa baridi na wenyewe huwa wanaweka kapesi. Sasa ikabidi nikamopu hiyo sitting room moja kumaliza mimi sasa ikabidi nikatayarishia chakula watoto. Kwa sababu kwa hiyo nyumba niko na watoto lakini kuna wengine ni wadogo hawaendi shule, wale wengine huenda shule. Na mimi wale wengine huenda shule huwa nabakia na wale watoto wadogo wawili. Sasa lazima niwaamshe hiyo time kama ni saa 4 na watayarishia chakula ninawapea, alafu ndio kama ni kuendelea na kazi, niendelea na kazi. Sasa ikabidi hiyo time mimi kwa sababu nimekusikwa na kazi nyingine ya kufanya kwa sababu hizo vitu nimetafuta na nikakosa. Sasa sikuwa najua ni wapi kwenye zimeweka. Sasa ikabidi nikaamsha watoto nikawatayarishia chakula na nikawapea. Pia mimi nami nikasema acha nichukue chakula na mimi pia niweze kutumia chakula kwa sababu hakuna kazi nyingine yenye naweza fanya. Sasa kuanza kutumia ile chakula ile chai, sasa mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa kwa sababu hiyo chai ndio nilianza kunywa hiyo chai. Nimekunywa kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili. Sasa kwa mara ya tatu mimi mwenyewe nikasikia iko na harufu nyingine, gesi nyingine inatoka, hadi mimi mwenyewe nashangaa sema hii chai acha nimwage nitengeneze nyingine yangu. Sitakunywa hii kwa sababu hiyo chai yenyewe ilikuwa nimekunywa nimeipata kwa thermos. Saa zingine huwa nakunywa, saa zingine huwa naacha. Sasa kuondoka katika ile kati ya kuondoka kwenye kiti kwenye nyumba kuenda kumwagilia chai. Sasa nimeona nimeishiwa ni simu ile wangu ile imechange, hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Nimesikia kitu imenigonga, nimeshikwa na kisunzi. Hata macho sikuwa naona. Na hema alafu nasikia kuna gesi ile kali kama mtu ameramba ile robo. Inatoka kwa mapua na kwa mdomo. Hadi nikashindwa hata kusimama, hata nibidi nikalala kabisa chini. Nimebaki hapo karibu wani hawa, nimekaa tu hapo chini. Hadi kutembea na nilifanya kutembea kutumia magoti kuenda kwa rumi yangu kujipumzisha. Ule mama sasa alipofika nikamuelezea na nikamwambia hali yangu si nzuri. Mimi nahitaji kwenda hospitalini. Akaniambia nataka kunipea dawa. Mimi nikamwambia sitaki dawa, sitaki dawa, nataka niende usii. Nijua ni nini mbaya imehappen ni nani. Sasa akanipea kijana wake mkubwa mvulana, tukaenda wote usii. Fika huko sasa usii, mimi nimeelezea daktari. Daktari na yeye chenye amenipea nimeniandikia madawa, nikaenda nikanunua madawa. Nikaenda nikatumia kwa siku ya kwanza, siku ya pili sasa naona hali inazidi kuwa mbaya. Tumbo ile inakaa ndani. Nasikia hata siku ile hali ya kawaida venye mimi mwenyewe huwa nakaa najua. Nikabidi nikarudishwa tena hospitali tena, nikaenda nikawa andikiwa tena madawa, nikaja nikatumia tena madawa. Hali yangu inazidi tu kuwa mbaya. Sasa ikabidi sasa nianze kuelezea agent wangu vile hali ilivyokuwa kwa sababu hata mimi mwenyewe nimekosa kuelewa. Na ninaenda usi, wananipea madawa, natumia madawa na ile hali bado inaendelea kuwa mbaya. Hata nilipomuelezea agent wangu ananiambia naongea vitu hata vieleweki. Hata namsumbua. Nikaachana na agent, ikabidi sasa nipige simu kwa ofisi Saudi Arabia. Kupiga simu kwa ofisi, pia wenye ofisi wananiambia nini si mgonjwa, ndio wameongea na boss, wakasema walinipeleka usi na naendelea tukoa na kazi ninafanya. Na sikuwa nikifanya kazi, nilikuwa kwa kitanda. Sasa nilipozidi sasa kuongea nao, wanasema hata kama nikurudishwa ofisi, nione naweza rudishwa ofisi, angalau wachukue uamuzi wa kwa hata kama nikunipeleka hospitali, wanipeleke wao. Wakaniambia kuna mahali nitaenda juu imetolewa kwa nyumba, lakini imetumia ili kuondoa kwa nyumba kwa sababu ofisi ilikuwa imekataa. Na bosi akipigwa simu anasema mimi siendelea na kazi, si mgonjwa. Sasa ilikuwa kama hivyo. Hata kufika kwa ofisi pia ilibidi sasa wakaanza kutumia kwa sababu hali yangu ilikuwa ni mbaya.
yangu inarudi sawa, ndio kama nikurudi nyumbani, nikurudi nyumbani. Nikamwambia ni sawa. Hivyo ndio ilikuwa. Oh, agent wako wa Kenya alikuwa anasema nini wakati ulikuwa unamuelezea kuhusu hayo masaibu ambayo yalikuwa na yakikukumba? Kwa kweli nilimuelezea agent wangu kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikipitia labda changamoto hii. Wakati mwingine namezea kwa sababu si agent wote unaweza mwambia niko na shida hii na hii na akakuelewa ni nini unaongea. So ilikuja pia ikafikia mahali pia nilikuwa sasa nazidiwa kiupande wa kazi hapo nyumbani. Na yule mama naye sijui kama alikuwa anakaaje, hata nimekosa kumuelewa. Hiyo muda wote nimeishi na yeye lakini alikuwa ananipeleka tu vibaya. Sasa ikabidi nikamuelezea agent nione venye anaweza nisaidia. Sasa hata wakati mwingi ulikuwa ukimtumanishia kama ni voice anakuambia it's okay. Sasa inaishia tu hapo. Ujui hiyo it's okay ndio anakusaidia ama ni nini chenye amefikiria kwa akili. Sasa hiyo ndio ilikuwa inakaa shida kwangu. Hata hii sasa ya mwisho ndio sasa nimefika nyumbani nilimuelezea na akaniambia yeye naongea. Hata naongea vitu hazieleweki. Hazina maana. Kwa sababu hata hakuna mtu akona haja na mimi Saudi Arabia. Hivyo ndo alinijibu. Agent. Yeah. Huyu agent alikuwa anakuelezea through voice na tama alikuwa anakuelezea kivipi? Alikuwa ananielezea through voice. Hata voice nilitumanishia watu nyumbani wakazisikia voice venye alikuwa anaongea. Hivyo ndo alinijibu na mimi niliishia tu hapo. Hakuna venye nilimfuatilia tena. Jina yake ofisi. Okay, ungetuelezea tu ile ofisi ambayo ulipata ku travel nayo inajiita aje? Ofisi yenye nimetumia ku travel nayo kwenda Saudi Arabia inaitwa Skyways Global Service. Iko Nairobi hapa Jivanji Garden. Na yule agent ambaye alikuwa akikwambia kwamba unajifanya alikuwa ni miupi yule? Huyo pia ndio agent wangu sasa mwenye amenisafirisha kutoka Kenya kwenda Saudi Arabia. Anaitwa Sara. Sara. Eh. Yeah. So ulimpigia simu kumuelezea masaibu ambayo zilikuwa zinakukumba and then the response ilikuwaje? Mimi nilipokuwa sasa nimepitia hiyo shida sasa ingabidi nikamuelezea agent kwa sababu hali yangu sikuwa nzuri na mimi mwenyewe nilishtuka kwa sababu sikuwa nafikiria kama kitu kama hiyo inaweza happen. Sasa kumuelezea akaniambia hizo vitu zenye ninaongea hata azieleweki. Kwa hiyo hakuna venye anaweza nisaidia. Alipokuwa akikutoa ulipokuwa ukitravel, ulipokuwa ukitravel kutoka hapa Kenya, mlikuwa kikundi ya wasichana wangapi hivi? Kwa kweli tulienda wasichana 14. Na kwa sasa hivi umekuwa mkizungumza, wangapi bado wanaendelea na kazi ama umesikia story kwa uso ama vipi? Hata kwa kweli kuna wenye huwa tunawasiliana. Hata sasa kuna wenye wako kwenye shida bado. Hata wakati nilipokuwa sasa niko kwenye hiyo hali hawako walikuwa bado sijawaelezea. So hata kuna mwingine alikuwa ameendesha namba ya ofisi au venye anaweza saidika. Kuna wengine hata walitoroka kwa nyumba wanafanya kazi nje. Tu zile shida ziko kwa nyumba waziliwashinda. Kabidi sasa kutoroka wanaenda nje kuona kwa sababu walitafuta msaada kwa agent, agent naye ni hivyo. Unaenda kwa ofisi, ikifika kwa ofisi mtu labda anajuana na hiyo ofisi, hakuna venye unaweza pata msaada. Sasa unakuwa hauna otherwise, afadhali ukimbie tu nje uende uangalie kama unaweza pata msaada nje. Sasa kwa sasa hivi kuna rafiki yako fulani unajua alikuwa ametoka kwenye contract ama vipi? Kuna mwenye najua ametoka kwenye contract na sasa yeye anafanya kazi nje kwa sababu alitafuta msaada kwa ofisi na hakupata. Akatafuta msaada kwa agent hakupata msaada. Akaamua kutoroka. Okay. A Saudi umekaa for how long? Nimekaa huko kwa miezi 18. Mwani mwaka moja na nusu. Okay, the last advice ama information ambayo ungetaka kuput across to the government kwanza ni gani? Yeah. Unaweza elezea government ya Kenya nini? Kwa kweli labda chenye labda naweza ongea kwa serikali ya Kenya, wale wasichana wanatoka huku tunaenda kutafuta maisha, lakini ile zile changamoto tunapitiana nazo kule, tukifika kule hata au maagent wanatusahau. Tunapitia changamoto zingine ngumu sana. Sasa chenye labda naweza sema kwa serikali yetu, labda nione kwamba wanaitasaidika kwa sababu kuna wenye wako kwenye shida na hata wajua watapata wapi msaada. The last message ambayo ungetaka kupea ile agency ambayo ilikupata kukupeleka maendeleo ya Saudi ni gani? Kwa kweli chenye labda naweza kama
faida kwake. Hata tikiti amejilipia mwenyewe. Haitakuwa na faida kwake pesa. Tungependa tumependa kujua exactly ile tiketi yako, nani alikulipia tiketi? Kwa kweli mimi mwenyewe hata sijajua nani alinilipia tiketi. Mimi nilichukua tu hiyo. Sasa hivi umeenda Saudia, na kuna wale wasichana pia wangetamani sana kurudi Saudia ama kuenda Saudia. Wewe advice yako ni gani kwa wale wasichana ambao sasa hizi wana travel ama wako kwenye harakati za process zile details zao ili wapate kwenda maeneo ya Saudia? Tu hivyo. Okay. So what is unaweza sema nini kuhusu venye saizi uko Kenya? How was the feeling saizi zenye uko Kenya, unafilaje saizi uko? Amazing people, niko naye our only brother hapa ambaye amejitahidi sana, na aliponifikia akinielezea mambo na Clarice, I think tulikuwa tunalipa tiketi. Meanwhile hatukujua tiketi inatoka wapi, pesa za kulipa tiketi zinatoka wapi. Meanwhile pia yeye ningependa sana tuelezee kidogo imekuaje na yeye pia hii mambo na Saudi anaiona vipi. Bro niaje lakini? Poa sana. Kwa majina unaitwa nani? Mimi majina naitwa Ali Salim. By the way, historia huu msichana nilipewa na dadake ambaye nimemsafirisha mimi kwa ofisi yetu ambayo tumemsafirisha. Kwa kitu kama saa sito siku dadake baada ya kunitumia message huu msichana, nikajaribu kumwomba huu msichana namba za agent zote mbili, ya Kenya na pia ya kule. By the way, agent wake wa Kenya ndo nilianza naye kuongea naye, lakini sasa majibu aliongea ule agent alisema mnahakikisha mkinipigia simu na mnanishinda mkinipigia simu, mimi sitaongea na watu wote hao, nitaongea na mtu mmoja. Alikuwa na majibu si mzuri, nikamwambia sawa, haina shida. Nikachana naye, nikajaribu sasa kuongea na ofisi ya kule Saudi Arabia. Kwanza nikiambia msichana kuwe na subira, asifanye tatizo lolote, akae kwa hiyo nyumba, wacha tuongee na ofisi. Nikamtumania zile video za huyo msichana, nitumania na evidence kwa huyo msichana wakati aliyekiwa hiyo kitu chai. Kwanza nashukuru boss wangu, kwa sababu boss wangu Ali Omar Mbara kwenye Adhat Company amekuwa mstari wa mbele sana kusaidia wasichana. Na agent akisafirisha wasichana, hakikisheni mnasaidia wasichana kweli, mwache wasichana wenu kule wanateseka, wakati wao ushapata pesa, hiyo ni makosa. So ofisi ikiwa ulipeleka msichana, saidia msichana kwa hadi ujue msichana wako kwa sababu kama hivi agent wake anajua msichana alikuwa mgonjwa kule, hajafika dhabu kuona msichana sasa hivi, itabidi huyu msichana nimchukue nipeleke kwa gari ya madeni. So agent wajibidishe sana kusaidia wasichana wao, tafadhali ofisi zijibidishe sana. Msichana akipotea kuna shida, hakuna shida, lakini si wewe unaumia msichana, hata unajifanyisha, unajipretend, hiyo ni makosa. Yangu ni hayo.